Hello, mambo vipi? Kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia wa neno hilo. Leo naenda kufanya kitu kimoja, kumbadilisha MPOKI rangi hii na kuwa rangi nyingine. Rangi ya ngozi na maanisha. So, rangi ambayo nitaenda kuikopi ni ya picha nyingine kabisa au ni ya mtu mwingine. Fuatilia ninachoenda kukifanya sasa hivi. Tachagua picha moja wapo hapo. Tachukua picha ya Tanasha, okay? Kisha ifungua hivi, kitu ninachoenda kukifanya hapa, naenda kwenye eyedropper tool, nitaibonyeza. Eyedropper tool itatusaidia kukopi sehemu ya ngozi ya Tanasha. So nitakopi sehemu hii ambayo inaonekana vizuri. Baada ya kuibonyeza, sehemu hii, nitarudi kwenye picha ya MPOKI. So kitu ninachoenda kukifanya sasa hivi, drag hii background layer kwenye new layer. So nitaishikilia alafu nitaipeleka hapa. So itaform background copy. Baada ya hapo nitabonyeza new layer. So hapa nitaenda kupaint au kuchora kwenye hii new layer. So fuatilia ninachoenda kukifanya sasa hivi. Okay. Nitaenda kwenye brush tool. Halafu hakikisha brush tool yako ni soft brush. Soft brush ni kama hii iliyofifia hapa, sio hii inayong'aa hapa. So nitaenda kuchora. Hakikisha opacity ipo 100 na flow ipo 100. So nitaenda kuchora kwanza humu pembeni ili isinichanganye wakati na chora katikati. Baada ya kuzungusha sehemu zote zenye ngozi, nitaizoom out kidogo. Halafu nitachora, nitaongeza brush, then nitachora faster kwenye upande wa katikati.
Baada ya hapo nitaizoom tena, alafu nitachora maeneo ya ambapo yapo masikio. Baada ya hapo tai zoom out, then kitu kinachofuata nitaenda kwenye sehemu hii ya blending mode, pameandikwa normal. Nitaenda kubonyeza soft light. Baada ya soft light nitaichukua hii tena layer ambayo imeandikwa layer 1, nitaidrag kwenye file la new layer, na baada ya hapo kinachofuata nitaenda kwenye hapa chini ambapo ni adjustment layer, alafu nitaenda kwenye black and white. So black and white naenda kuziweka zote full 300%. Then nitaenda kwenye hii layer, nitabonyeza kibonyezo cha kulia cha mouse, alafu nitabonyeza merge down. Baada ya kumerge down tena nitarudi hapa kwenye hii adjustment layer, nitaibonyeza, alafu nitakuja kwenye selective colors. So hapa kwenye selective color, kumbuka kuna sehemu hii imeandikwa reds, badilisha weka white, and then cyan tunaenda kuiongeza kidogo, magenta tutaipunguza, nategemea na jinsi unavyotaka picha yako iwe. Yellow tutaiongeza kidogo, and then black yenyewe tutaiongeza kidogo. Then baada ya hapo kitu kinachofuata tunaenda kwenye hii layer chini ambayo imeandikwa layer 1, alafu nachoenda kufanya sasa hivi nabonyeza hii layer mask. Baada ya layer mask tunaenda kufuta maeneo ya macho ambayo hayaonekani, kwa sababu macho tunatakiwa tuyaonyeshe. Tutaiacha sehemu ya ngozi peke yake, macho na mdomo na pua tutafuta. So moja kwa moja naenda kuchukua brush, halafu nitaanza brush maeneo yote ambayo kuna macho, pua na mdomo. So nikifuta hivi utaona macho yanajireveal, yanaonekana. Nyusi pia nitazifuta. Na kisha nitafuta maeneo ya mdomo, lakini wakati nafuta maeneo ya mdomo opacity nitaipunguza na flow pia nitaipunguza. Kisha nitapitisha sehemu zote ambapo mdomo upo. Lakini kwenye sehemu ya meno opacity nitaiongeza na flow nitaiongeza. Pia katika upande wa pua nitapunguza flow na nitapunguza opacity. Kisha nitachora sehemu za pua.
na masikio. Baada ya hapo nitaizoom out kidogo, alafu nitaenda kwenye hii layer ambayo nilikuwa nimeichora, nitaishikilia then nitai drag kwenye hii layer ya juu yake ambayo imeandikwa layer 1 copy. Utaiona picha ya MPOKI inaonekana vizuri. Then baada ya hapo nitaenda kwenye filter, alafu nitaenda kwenye camera raw filter. Utaona inaonekana tu sehemu ambayo nilichora. So kuna kitu tunatakiwa tukifanya hapa. Nitaenda kubonyeza hii layer chini imeandikwa background copy. Then baada ya hapo nitarudi juu kabisa, nitabonyeza shift kwenye keyboard, alafu nitabonyeza kibonyezeo cha kushoto cha mouse. Utaona layer zote zimekuwa copied, yani zimeunganishwa. Sasa inatakiwa tuziunganishe. Utabonyeza kibonyezeo cha kulia sehemu yote, alafu utabonyeza merge layers. Itakuwa tayari imeshakuwa layer moja. Then utaenda kwenye filter, camera raw filter utaenda, and then utaona umeletewa vitu vingi hapa. Utaanza kufanyia adjustment, utaongeza kutokana na unavyopenda mwenyewe. Exposure tunaweza tukaipunguza au kuiongeza. Pia contrast tunaweza kuipunguza au kuongeza. Highlights, pia whites, alafu pia blacks, alafu clarity, and then vibrance tutapunguza. Saturation tutaiacha kama ilivyo. So tutabonyeza okay. Unaweza ukaiona rangi imebadilika. Nimeifanya randomly faster ili nikufundishe tu jinsi ya kubadilisha rangi kwenye Photoshop. So unaweza ukaiga na ukaifanya iwe nzuri zaidi ya hii niliyoitengeneza hapa. So lengo langu ni kukufanya tu ujue jinsi ya kutengeneza hizi picha. Asante kwa kutizama video hizi, na kama bado hujasubscribe na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia. Hapo utakuwa unapata taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya. Asante sana.